kutoa tofauti lazima tuangalie msingi wake ni upi. Mheshimiwa Mwai Kibaki aliongoza nchi na katiba nyingine. Katiba ambayo ilikuwa mwongozo wake na masharti yake ilikuwa yalenga kukuza Kenya, lakini kwa katiba tofauti. Yeah. Wenzetu sasa wanaongoza na katiba nyingine. Sasa itakuwa vigumu kwangu mimi kutoa tofauti. Labda tasema yote mawili ni matunda, hili ni chungwa, hii ni ndizi, kila mmoja ina utamu wake, na kila mmoja ina. Sasa labda niambie na uniulize napendelea tunda gani. Sasa hapo hapo katika yote matunda. Maanake kuna wale ambao wanasema kwamba Kibaki aliwacha uchumi ambao ulikuwa umenawiri sana, na kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anaacha uchumi ambao kidogo wanaosema hivyo hawajui economics. No, lakini nafikiri Rais Kenyatta amepata changamoto mingi sana. Unajua waziri? Mawaziri. Waziri unajua ile swali hilo kuwa sijui Rais Uhuru Kenyatta amewacha deni kubwa wote. Wajua ni watu ambao hajui. Hawajajua uchumi. Sayansi uchumi. Nieleze kwa ufupi. Tunamaliza. Maanake tunaambia tuondoke kabisa. Tutakuja katika mazungumzo hayo wakati tutakuwa tunamweka Rais Uhuru Kenyatta kwenye mizani. Atakapokuwa anamaliza muda wake. Nitawaita tena nyinyi ambao mmekuwa na uzoefu huko. Mtuambie Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hivi sasa faida yake ni kubwa ajabu miaka 10 ijayo. Asante. Shikilia pumzi hiyo. Wengine wanalalamika kwa nini? Aliendeleza kazi ya Rais Kibaki. Kama angekuja na akatishe mabarabara tungekuwa na express highway. Hivyo. Hatuna madeni tunadaiwa. Ala. Hiyo ni kama pale zamani mzazi auza ng'ombe auza amsomeshe mtoto. Amshomeshe mtoto mpaka mshana viatu. Asante sana. Baadaye niko sawa. Naanza kuona matunda yake. Mpenzi mtazamaji, tungependa tuendelee na mazungumzo.